Hamjambo wanafunzi, karibuni kwenye Easy Elimu, Learning Simplified. Tunachambua riwaya ya Nguu za Jadi. Katika somo letu la leo tutaangalia maudhui. Maudhui ambayo tutaangalia katika somo hili ni maudhui ya uongozi mbaya. Naitwa Mwalimu Odanga, karibuni kwenye somo. Twende kwa malengo ya somo. Malengo ya somo ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kujadili maudhui ya uongozi mbaya. Hivyo katika hili somo tutajadili maudhui ya uongozi mbaya na natarajia kuwa somo likifika mwisho utakuwa na uwezo wa kujadili maudhui haya ya uongozi mbaya katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Uongozi mbaya. Maudhui ya uongozi mbaya yamegawika kuwili: uongozi mbaya serikalini na katika familia. Hivyo tunapoangalia haya maudhui ya uongozi mbaya, tutaangalia jinsi ambavyo yamegawika kwa upande mwili. Upande wa kwanza ni uongozi mbaya serikalini. Tutaangalia jinsi ambavyo viongozi wamepewa fursa ya kuongoza kule serikalini, lakini wanaongoza kwa njia ambayo haistahili. Pia tutaangalia uongozi mbaya katika familia. Tunapoangalia uongozi mbaya katika familia, kiongozi huwa ni baba na husaidiana na mama ambaye ni mzazi. Hivyo tutaangalia uongozi mbaya katika familia, iwapo ni wazazi wawili, wameongoza vipi watoto wao kwa njia ambayo haistahili. Hivyo tunaangalia uongozi mbaya pale serikalini na pia tuangalie uongozi mbaya katika familia. Licha ya kuwa uongozi mbaya serikalini umeshamiri kwa wingi kushinda uongozi mbaya katika familia, uongozi mbaya katika ufamilia tutaangalia kwa uchache tu, si kama uongozi mbaya serikalini. Mfano wa kwanza wa uongozi mbaya. Uongozi mbaya serikalini unaonekana kupitia kwa mtemi Lesulia, ambaye alitawala kwa mkono wa chuma na kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nchi. Hivyo tunaangalia uongozi mbaya serikalini, na huu uongozi unajitokeza kwa kupitia kwa kiongozi ambaye ni mtemi Lesulia. Tunaambiwa huyu mtemi Lesulia alitawala kwa mkono wa chuma na kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nje. Hivyo haifai hivyo. Kiongozi hafai kutoa kauli ambazo zinachukuliwa kama sheria. Sheria huwa na njia mwafaka ambazo zinafaa kufuata ndiposa sheria zitungwe. Lakini kiongozi ambaye anachukua kauli ambayo anazungumza iwe sheria, huo ni uongozi mbaya. Hivyo tunamuona mtemi Lesulia ambaye anaongoza vibaya, maana kauli ambazo anatoa anataka zitumiwe kama sheria. Na ni wazi kuwa mtu hawezi toa kauli ambazo zitawasaidia wananchi, bali ni kauli ambazo zinawanyanyasa wananchi. Hivyo kiongozi kutoa kauli ambazo zinawanyanyasa wananchi na anataka zitumiwe kama sheria haifai kabisa, na huo ni uongozi mbaya. Mfano wa pili. Mtemi anaonekana kuogopewa na raia wake, na hali hii inabainika pale Mrima anapomkanya mkewe asijaribu kukutana na mtemi, kumaanisha kwamba si mtu mzuri na raia wanamwogopa. Tunaona pia uongozi mbaya unajitokeza kwa mtemi. Uongozi mbaya unajitokeza kwake maana anaogopewa na raia, na mfano mzuri ni pale ambapo Mrima alimkanya Mangwasha. Mangwasha alikuwa na malalamishi au na mambo mawili ambayo alitaka kuzungumza na mtemi, lakini mmewe Mrima akamkanya kwamba asijaribu kukutana na yule mtemi, maana yule mtemi si mtu mzuri. Hivyo inamaanisha kuwa raia wote wanamwogopa huyu mtemi kwa vitendo ambavyo anawatendea. Mrima anapomkanya mkewe asijaribu kukutana na mtemi, kumaanisha kwamba si mtu mzuri, raia wanamwogopa. Mtawala hapaswi kuogopewa na raia wake, bali kuheshimiwa. Haifai hivyo. Mtawala anafaa kuheshimiwa na raia, bali si kuogopewa. Hivyo mtemi anapoogopewa na raia, inamaanisha kwamba kuna mambo mabaya ambayo anafanya, hivyo inabidi watu wamwogope ndiposa wasiweze kushikwa na hayo mambo au maovu ambayo yatasababishwa na mtemi. Mfano mwingine wa uongozi mbaya. Uongozi mbaya pia unaonekana kupitia kwa kiongozi huyu ambaye anashirikiana na raia wake kuwanyanyasa raia wengine kwa kuwachomea makazi yao ambayo ni Waketwa.
Hivyo tunaona pia huyu mtemi uongozi mbaya umejidhihirisha kwake, maana anaonekana kushirikiana na raia wake kuwanyanyasa raia wengine, kuwachomea makazi yao. Tunaona ubaya wake jinsi ambavyo unadhihirika. Yeye ni kiongozi, badala yeye ndio awe mstari wa mbele kuwatetea haki za raia, yeye ndio wa kwanza kunyanyasa haki za raia. Wale waketwa wako chini yake, badala ya yeye kuwatetea, yeye ndio wa kwanza kutengeneza uovu dhidi yao, maana yeye ndio mmoja wa wale ambao anashirikiana na wengine kuhakikisha kuwa waketwa wanachomewa makazi yao. Hivyo inamaanisha kuwa huyu mtemi ni kiongozi mbaya, anafaa kuunganisha watu na kutetea maslahi yao, bali si kuwanyanyasa na kuwachomea makazi yao wakose mahali pa kuishi. Hii ni ishara ya uongozi mbaya wa kutenga na kubagua raia kwa sababu ya ubinafsi unaotokana na siasa za ubaguzi na chuki. Anaposhirikiana na wengine hivyo na raia wengine kuwanyanyasa waketwa, ni ishara ya uongozi mbaya. Ni ishara ya uongozi mbaya, maana anawatenga waketwa na kuwabagua kwa sababu ya ubinafsi unaotokana na siasa za ubaguzi na chuki. Ni mbinafsi, anajitakia yeye pamoja na viongozi wenzake ambao ni wakule, ndio maana anashirikiana na raia wengine ili kuhakikisha kuwa hawa waketwa wanachomewa makazi yao. Hivyo tunaona kuwa huyu ni kiongozi mbaya, kiongozi ambaye hastahili, anawatenga na kuwabagua raia wengine. Mfano mwingine wa uongozi mbaya, unaendelezwa pia na chifu mshabaha. Tunaona pia uongozi mbaya unajitokeza kwa huyu chifu mshabaha, kumnyanyasa mangwasha kazini na kutojali kazi nyingi anazotekeleza katika afisi yake. Huyu mangwasha tunaambiwa kuwa alikuwa anatoka katika alikuwa mkule, mketwa huyu mangwasha. Hivyo maana chifu alikuwa mkule, tunaona jinsi ambavyo anamnyanyasa pale kazini. Anampa kazi nyingi na hataki kujali kazi ambazo mangwasha anafanya. Hivyo chifu mshabaha ni kiongozi mbaya, anaongoza vibaya, maana anampa mfanyakazi wake kazi nyingi bila kujali maslahi yake. Mfano mwingine wa uongozi mbaya, unaendelezwa kupitia kwa uteuzi mbaya wa viongozi katika serikali ya mtemi Lesulia. Sagilu anapewa cheo kikubwa lakini kinamfaidi yeye binafsi, ilhali mwanasheria Mafamba anayehudumia serikali anahujumu uchumi wa nje kupitia kwa kesi zisizozingatia maadili na sheria za nje. Tunaona pia uongozi mbaya unajitokezwa kwa uteuzi mbaya wa viongozi. Wanateua viongozi lakini viongozi hawa wanateuliwa kwa njia isiyo stahili, na haya yote yalisababishwa na mtemi Lesulia. Mwanzo tukiona jinsi ambavyo alimteua huyu Sagilu. Sagilu anapoteuliwa anapewa cheo kikubwa, lakini cheo hiki kikubwa kinamfaidi yeye binafsi. Tunapowapa watu vyeo, tunataka kupitia vyeo hivyo waweze kufaidi wananchi, bali si kujinufaisha wao wenyewe. Iwapo kiongozi atapewa cheo na ajinufaisha yeye mwenyewe lakini si kuwanufaisha wananchi, inamaanisha kuwa anaongoza vibaya. Hivyo Sagilu anaongoza vibaya, maana ana cheo kikubwa lakini cheo hiki kinamnufaisha yeye mwenyewe. Mfano mwingine wa watu ambao wanapewa uongozi na wanajinufaisha yeye mwenyewe ni mwanasheria Mafamba. Tunaona kuwa huyu mwanasheria Mafamba anahudumia serikali ndio, lakini anahujumu uchumi wa nchi kupitia kwa kesi zisizozingatia maadili na sheria za nchi. Yeye ni mwanasheria, badala atumie cheo chake kuhakikisha kuwa analeta haki, anatumia cheo chake kuhujumu uchumi wa nchi na anafanya kesi ambazo hazizingatii maadili na sheria za nchi. Hivyo uongozi mbaya unajitokeza kwa jinsi ambavyo wanateua viongozi na hao viongozi wanazidi kunyanyasa wananchi, bali si kuwanufaisha wananchi. Mfano mwingine, maudhui ya uongozi mbaya yanaonekana kupitia kwa viongozi wa nchi wanaoruhusu matendo maovu kama vile ufisadi na uporaji wa rasilimali ya umma ushamiri.
Tunaona pia hivyo ndivyo jinsi ambavyo uongozi mbaya unajitokeza. Unajitokeza kupitia kwa viongozi. Hao viongozi wanaruhusu matendo maovu kama vile ufisadi na uporaji wa rasilimali ya umma ushamiri. Tunapoangalia Mtemi Lesulia pamoja na Sagilu, wote wanashirikiana katika ufisadi. Maana yule Sagilu, tukimwangalia Mtemi Lesulia, mwanawe alikuwa anajishirikisha na miadarati, na iwapo angeshikwa, wangetumia njia mwafaka kuhakikisha kwamba miadarati hiyo inasafirishwa jinsi inavyostahili. Hivyo, hawa wote wanaendeleza ufisadi na uporaji wa mali. Wao ndio walikuwa mstari wa kwanza, Lesulia na Sagilu, kuhakikisha kuwa Waketu wanaporwa shamba yao kwa kuwachomea makazi yao, ndiposa akina Nanzia waweze kupata sehemu hiyo. Hivyo wanaongoza vibaya kwa kuwanyanyasa wananchi kwa matendo isiyofaa kama vile ufisadi na kuendeleza uporaji wa mali ya umma. Na ndio mwisho wa somo.